Hapa tuko ndani ya Emali. Yeah. Emali ni mtaa moja katika Makueni County, which is my home county. Na leo hii nimekame through hapa maze kujaribu tournament na mavijana wangu. Tunajaribu kuwa empower, tunajaribu kuwafunza how to be self-developed in their lives. We have a tournament, 8 teams battling for a Super Cup today. Na tuko hapa kwa hisani ya Lotto Foundation. Manze, thank you so much to Lotto Foundation. Kila wakati ambapo unacheza Lotto, 25% goes to Lotto Foundation. Na tunakujanga mtaani kufanya vitu kama za leo. Kwenye galao anakuja na kopesu kwenye timu hii ya Emali FC wanashambulia sasa hivi goli fulani nukia sasa kwenye usawa na huku wanakuja huyu mzaji Ferris aleta nafasi. So experience imekuaje? Experience imekuwa fiti isipokuwa haijakuwa rahisi. Teams zilikuwa zimejipanga poa, lakini na sisi tulikuwa kwa janja tukajipanga poa zaidi. Kuanzia 8 manze timu 8 zikibishania hii cup hapa hivi wasio kamenyana wasio kamenyana, then at the end of the day tumepata mshindi wetu ambaye ni Emali FC. Wapi watu wa Emali FC wewe?